itaendelea kuzunguka kila kona ya Kenya na kazi ya maendeleo kutoka Kisumu mpaka Mombasa. Kusema ati kwa sababu mtu ametoka pahali fulani ati kusema maendeleo itaelekezwa pa. Kama viongozi wale tumechagua wamekosa ile inaitwa umoja, bargaining power, sababu hakuna mwenye anaenda pale washikane pamoja wapate yule rais wetu pengine hapo tayari kutusaidia. Watu wa Mount Kenya, ma MP wale tumechagua, senators, wanafaa wakae chini waangalie project moja ile itasaidia watu wa Mount Kenya region, sababu rais akiwa pale huenda hajui ile itatusaidia zaidi. We want a country where every single citizen is entitled to development regardless of where the leader comes from. Hiyo ndio siasa tunataka Kenya hii. Kwa hivyo hawa washenzi wa wachana. Yeah, brother, rais alikuwa hapa juzi. Alishinda hapa. Wajumbe wakiamu wengine hawakukuja. Na saa ile ameenda, wanaenda kwa magazeti tena kusema angefanya, hafanyi.